Angalia mstari ule. Anasemaje? Na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na roho ya ufahamu, roho ya shauri na roho ya uweza na roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Roho ya ufahamu. Sema ufahamu. Sema ufahamu. Sema ufahamu. So Mungu akikupenda anakupa mchungaji. Cha kwanza jana sitaki nigusia jana. Cha pili, mchungaji mwenye ufahamu. Mchungaji mwenye ufahamu ni mchungaji anayeweza kuona kwenye moyo wa Mungu, akafahamu, akajua, akatambua Mungu anataka nini kwako. Utagundua wazi kwenye kizazi tulicho nacho, tuna wachungaji ambao wana matakwa yao, hawatambui nini Mungu anataka kwako. Ukishapata mchungaji ambaye ana ufahamu, maana yake ana discernment, ana understanding, ana uwezo wa kujua ni nini Mungu anataka kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Na unahitaji aina hiyo ya mchungaji, kwa sababu huyo ndiye ambaye atakuongoza kando kando ya malisho ya majani mabichi. Ukiona kila mshirika aitoe kondoo ameketi kwenye malisho ya majani makavu, maana yake amekosa mchungaji ambaye anamuongoza. Maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza. Mchungaji mwema ambaye ni Yesu hawezi akakuongoza kwenye malisho ya majani makavu. Akikupa mchungaji ambaye anaufanania moyo wake, yule mchungaji kazi yake ni kutapu kwenye moyo wa Mungu, alafu akuongoze kwenye malisho ya majani mabichi. Je, mnanielewa ninachoongea? Kuna malisho ya majani mabichi ya ndoa, kuna malisho ya majani makavu ya ndoa. Na ndio maana unaweza tukaja kanisani wote tuna shuhuda tofauti. Huyu analalamika, mbona ndoa yangu inasumbua? Mwingine anakuambia, wewe mbona ndoa hazisumbui? Mnanielewa ninachoongea? Kazi ya mchungaji ni kukuchukua, kukuongoza, kukupeleka kwenye malisho ya majani mabichi ya ndoa, malisho ya majani mabichi ya biashara. Je, uko tayari kumsikia mchungaji wako anapokulisha kwa maarifa na fahamu? Sometimes ukisikia maarifa anayoyatoa hayafananiagi na vile unavyotaka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu unajua mambo ya kiroho hayaeleweki kwa namna ya mwili. Narudia tena, mambo ya kiroho hayaeleweki kwa namna ya kimwili. Kwa wale ambao kabla ya kuokoka walikuwa wanaendaga kwenye viringe vya waganga, wanaweza kanielewa ninachoongea. Kwa sababu maelekezo ya mganga sometimes hayaeleweki. Imagine mganga anakuambia nenda ukalale kaburini ili upate pesa. Unaanza kujiuliza kuna mahusiano gani kati ya pesa na mimi kulala kaburini? Lakini yale ni maelekezo ya kiroho unayopewa na kuhani wa madhabahu ya giza, na watu wanatii, alafu eti baadaye anapata hela. Unaanza kujiuliza kuna mahusiano gani kati ya mimi kwenda kulala kaburini na kupata pesa? Ila unakuta huyu mtu ni mtii kutoka kwa mganga. Na tukija kwa wachungaji, wachungaji wanapotupa maagizo ya kiroho, je, tunawatii? So angalia kitu kilichoko ndani ya mchungaji kinaitwa roho ya fahamu. Kazi ya roho ya ufahamu ni kuachilia fahamu. Mnanielewa ninachoongea? Narudia tena. Kazi ya roho ya ufahamu ni kuachilia fahamu. Jana tukaangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 10. Maandiko yanazungumza hakuna mtu afahamuye mambo ya mwanadamu ila roho ya nani? Na hakuna mtu anayefahamu mambo ya Mungu isipokuwa roho wa Mungu. Maandiko yanasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho, kwa kuwa roho huyajua yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa sababu roho ya Mungu ikikaa ndani yako ni roho ya fahamu. Umenielewa ninachoongea? Kazi ya roho ya ufahamu ni kwanza kuyafungua mafumbo. Kwa imagine kwenye maisha yako kuna fumbo ulilonalo. Hakuna mtu ambaye hana fumbo. Mchungaji anayekulisha kwa roho ya fahamu ana kazi ya kufungua mafumbo ya ndoa yako, mafumbo ya biashara,
mafumbo ya watoto wako. Sometimes inawezekana uko umekuja kanisani umekaa kabisa una mzigo, then kazi ya mchungaji ni kuanza kukufungulia. Sasa issue iko hapa, wakati mchungaji anakufungulia mafumbo, je, masikio yako yanasikia? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen. Kuna kitu kimoja naomba nikuoneshe kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya. Amen. Maandiko yanasema uzibua sikio langu. Kazi ya Roho Mtakatifu kupitia mchungaji wako ni kusaidia kuzibua sikio lako. Isaya 50 mstari wa 5. Isaya 50 mstari wa 5. Bwana Mungu amenizibua sikio langu. Inawezekana Mungu akakupa mwalimu lakini ukawa huna uwezo wa kusikia. Kumbuka mwalimu anakuja kukulisha kwa maarifa na fahamu. Tumeelewana mpaka pale? Wakati anakulisha kwa maarifa na fahamu, lazima uwe na uwezo wa kusikia. Maandiko yanasemaje? Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Maana yake nini? Maana yake Mungu inawezekana akawa anaongea then sikio lako limeziba, ila ukweli Mungu anasema na wewe. Anasema na wewe kuhusu biashara. Wangapi wamekugundua sometimes, for instance, mara nyingi Mungu anaposema na sisi, mfano kuhusiana na baraka za kimwili, labda kuna kanuni za kiroho kabisa za kuzifuata ili kupata baraka za kiuchumi. Kwa mfano, malimbuko. Wangapi hapa wamewahi kutoa malimbuko? Sifundishi sadaka. Wangapi wamewahi kutoa malimbuko? Wangapi hawajawahi kusikia kabisa habari za malimbuko? Yaani hawajawahi kusikia, yani malimbuko kwanza ni nini? Inakuaje? Now, unaweza kuanza kujiuliza kwa nini mtu amekwama kiuchumi. Unagundua wazi kanuni ndogo za kiroho hatuzifuati. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes ni kweli umeshasikia kuhusu malimbuko lakini umewahi kufanyia kazi. Lakini utakuta tukija hapa, Baba nibariki, fungua milango, pasua milango. Ilio okay, Mungu asante pasue. Niko tayari kupasua. Je, uko tayari kufuata hii kanuni ndogo? Wangapi ni waaminifu kutoa mafungu yao ya 10? Sifundishi mafungu ya 10. Okay. Unaweza kugundua wazi. Sasa Mungu anaposema nitamkemea alaye, atamkemea kutokea wapi? Si umemsikia mchungaji hapa anasema alisoma yeye, aliposoma akaanza kutoa. Yaani mchungaji anachokifanya mshirika anapaswa kufanya. Narudia tena. Chochote mchungaji anachokifanya mshirika anaruhusiwa kufanya. Kwa sababu kama baba yako anatoa fungu la 10 alafu na anabarikiwa, kwa nini wewe usitoe? Kwa nini yeye peke yake awe anaendesha gari kubwa? Kwa nini? Kila mmoja piga kelele, sema kwa nini? Sema tena kwa nini? Haya ndio maswali ya wewe mshirika kujiuliza. Kwa nini baba yangu afike pale, mimi niko hapa? Mungu mwenyewe anasema mimi nilipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuwepo. Kwa nini yeye mchungaji awe mbali afu mimi niwe huku? Hivi ni wangapi wananielewa ninachoongea? Kama tu baba yetu wa mbinguni yule anasema mimi sitaki kukaa mbali na watoto wangu. Mtumishi wangu atakapokuwepo, mimi nitakapokuwepo na mtumishi wangu, anasema eti tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kama tumeketishwa pamoja naye, kwa nini kwenye maisha mimi nikawa tofauti na babangu tu huyo wa kiroho? Ni wangapi wananielewa ninachoongea? Now, lazima uanze kuzidaka siri za kiroho ambazo zinamfanya mzazi wako awe mbele. So, unakutana na mshirika anasema, fungu la 10, 50,000. 50,000 yote hii. Yote hii nitoe. Yote hii. Maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi. Sema mkaidi. Sema mkaidi. So ndio pale unasikia hiyo 50,000 ndio fungu la 10. Umpata 500,000, 50,000 fungu la 10. 50,000 yote hii. Yaani yote hii. Ndio tulivyo wa Pentecost. Si ndio? Then tunataka Mungu atubariki. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu anafuata kanuni. Narudia tena. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu anafuata kanuni. Ukitaka kutoboa kwenye haya maisha
ya kiroho, fuata kanuni. Maandiko yanasema hivi, atakupa mchungaji aupendezaye moyo wake. Huyu mchungaji hata kuwa mnyimi wa siri za kimungu. Waganga wa kienyeji wanasemaga hivi, uko tayari kufuata masharti? Anakuuliza, unasema wewe uko tayari kufuata masharti? Ndiyo, wewe sema tu lolote. Anasema okay, kamlete mtoto wako. Anasema sawa. Ila kubwa hii. Anaenda anamchukua mtoto wake, anampeleka. Then unakutana na mlokole mmoja ambaye hata kutoa sadaka. Kwanza unavyoitoaga ile 1000, unaichukua unaikunja hivi. Wangapi wanajua vile namna kutoa sadaka? Anachukua buku, ile buku anaikunja kama anaenda kumtupia Mungu chooni. Alafu anafika anaita. Sio, tunafanyaga hivi. Anajua kabisa hii pesa sio ya thamani. Alafu anampa Mungu. Alafu akitoka pale anasema, Mungu bariki maisha yangu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Naongea mambo ya mengine na kera, mengine yanafurahisha, mengine yanafanya tuitikie amen kubwa. Lakini natamani nikufundishe vitu vingine viwe vinaingia ndani. Ili at least kama Mungu atatufurahia hata rudi ndani ya mwezi wa 12 mwakani tukikutana, at least kila mmoja awe analalamika parking ni ndogo. Tunapaki barabarani kule. Ninaongea mambo ambayo endapo sikio lako litazibuliwa na utanisikia, I'm telling you, utaniambia, pastor, asante kwa sababu umetufundisha haya. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwenye safari yangu ya utoaji, mimi nimeanza kidogo kidogo. Sio kwamba unafikiri unaanzaga pakubwa. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Yaani Mungu akidai hii hapo ya kwangu, siogopi kutoa. Akiniambia hiyo 500 ya kwangu, nasema naitoa wapi? Nifanyie nini? Nenda katoe pale. Nenda natoa. Simuulizi Mungu kwa nini. Kuna wakati mimi natoa pesa nyumbani kwangu, sina pesa hata shilingi 10. Hiyo nakufundisha, hii ni mimi. Alafu naenda kuelekeza kitu fulani hapa. Natoa pesa kabisa. Kuna wakati Mungu ananiambia nitoe milioni. Sasa unajua kwanza nilikuwa sijai kutoa milioni. Alafu Mungu ananiambia toa milioni. Nitoe wapi? Alafu kuna mtumishi, sasa toa kwa huyo mtumishi wa Mungu. Sasa milioni. Na cheki account balance yangu na kama 600,000. Yes. Kaambia mke wangu, Mungu anataka tutoe milioni. Mungu akupe mke mzuri. Wewe kijana unayekaa hapa unanisikiliza, Mungu akupe mke. Mimi nakwambia, ukikosea kuoa, mwanamke ambaye ameloana Mungu, ameoga Mungu, amezama kwa Mungu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Mwanamke ambaye akiona 500,000 kabla ya kusema ya kwetu anasema ni ya Mungu. Unahitaji aina hiyo ya mtu ili mchanganyikiwe pamoja kwenye maisha. Sema amen kama unanielewa. Kama mke wangu, nataka nitoe milioni. Milioni? Una shilingi ngapi huko? Nikamwambia na 600,000. Akaniongezea. Nikaipeleka kwa mtumishi wa Mungu. Alafu mtumishi wa Mungu alivyoipokea, yani kama sijampa kitu. Mimi kwangu ndo mara ya kwanza nimetoa milioni. Alafu nilifikiri labda atasema, mtumishi, Mungu akubariki, kwanza piga magoti nikuombe. Mzee hata hakufanya hivyo. Ila aliyeniambia ni nani nitoe ni Mungu. Akaishika ile bahasha. Sasa mtumishi, ubarikiwe. Akaitupa hiyo. Alafu mimi kwangu ni ngapi? Milioni. Sasa hivi anaijua milioni nilivyoipata. Sema amen. Sema amen. Utaisikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuate. Watu wengi kabla ya kuziona baraka, tungependa tutoe viera vidogo vidogo. Mimi sijasema utoe sadaka kubwa. Mimi sio kama nataka sadaka yako. Kabla ya Mungu kunipa viatu, nakumbuka siku moja ilikuwa ndio kiatu changu cha kwanza cha bei. Okay, naomba nitoe tu shuhuda hizi. Zatufaa mahali. Mtumishi wa Mungu
tupo kanisani hapo kwenye ibada inaendelea. Ilikuwa ni seminar ya wachungaji. Kwa hiyo wachungaji tuko pale kwa ajili ya kujifunza. Watumishi wa Mungu wanafundisha na nini. Sasa nimetoa sadaka. Sadaka zote zimeisha. Era zote zimeisha. Hata shilingi sina. Hapo nina suti nimevaa na kiatu nikiangalia nimevaa. Sasa watu wanaenda kutoa sadaka. Sasa hivi Mungu anaenda kutoa nini? Nikasema hapa viatu hivi vinahusika. Katoa viatu. Nikabeba viatu vyangu, nikavipeleka madhabahuni, nikaviacha. Nikarudi pale na soksi. Nafikiri vijana wangu fulani walikuwa wameniona. Wakaenda wakaninunulia kanda mbili wakaniletea. Mshangilie Yesu kwa ajili yao pia. Ila nilitoa nini? Mpaka viatu. Nilipokuwa nasoma Bible school, nilitoa sadaka mpaka nilitoa suti zangu. Nilishiwa suti zote, yani nilitoa suti zangu zote, yani ndio hizo suti kali za mimi mchungaji kutokea. Nilitoa mpaka nini? Suti zangu. Leo hii yani nambega mke wangu, yani I thank God. Afadhali nilitoaga. Leo hii kabati haitoshi suti. Sema suti. Sijasema eti kujisifu na kufundisha, na kufundisha ni namna gani ambavyo Mungu anafanya. Leo hii viatu navaa vile mpaka kuvirudia vile. Navaa viatu. Ila kuna siku nilitoa. Kuna siku nilifanya nini? Nilitoa kile cha mwisho, na chochote nilichokitoa nimekipokea. Chochote nilichokitoa, chochote. Kati ya watu ambao tunamjengea Mungu nyumba stress free, tunamjengea Mungu kanisa zuri kubwa bila stress, mmoja wapo ni mimi na mke wangu. Yani sio tunapambana ile tunaza, yani hutakuja kanisani ukakuta napambana mimi na washirika. Hapana, hutakuja. Jamani, tunataka tutoe sadaka. Wasiponyesha mikono wanasema amina, Mungu awabariki, awazidishe. Hakuna kulaumiana. Na kesho tunasema kesho kazi zinaanza na Mungu anatusaidia, tunajenga. Alafu kuna siku nilijengaga na mimi nyumba ya Bwana. Hapa mpaka leo kuna watu wanatuma message, mtumishi kuna kanisa huko tunajenga, tunaenda kujenga. Sio kanisa letu. Ila tunafanya nini? Tunajenga. Ninakufundisha lazima utoe. Narudia tena, lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Alafu sio somo la kutoa, sifundishi kutoa hapa. Utaisikia sauti ya nani? Bwana Mungu amenizibua sikio langu wala sikuwa mkaidi. Neno mkaidi pale ni kuidharau sauti ya Mungu. Mungu anapokupa walimu unabidi ufungue sikio lako. Uko tayari kufungua sikio lako? Sema amen. Sema amen. Kwa Mungu atakupa wachungaji watakao kulisha kwa maarifa na fahamu. Fahamu. Ayubu 32 mstari wa 8. Lakini ipo roho iliyo ndani ya mtu, na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa ufahamu. Ayubu 32 mstari wa 8. Kinachotoa fahamu ni pumzi ya Mungu, ni roho ya Mungu. Kwa Mungu anakupa mchungaji ambaye atakuwa na uwezo wa kuona kwenye changamoto zako na akakutoa hapo. Mchungaji ambaye anaweza akaingia kwenye viatu vyako pasipo wewe kusema. Roho wa Mungu kazi yake ni kuchungulia kwenye mambo yaliyoko ndani yako, akauweka huo ufahamu ndani ya mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikupenda anakupa aina hiyo ya mchungaji. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tukaangalia jana kazi ya mchungaji mwenye moyo wa Mungu. Jambo la kwanza tukasema ni kukulisha kwa maarifa na ufahamu. Sema amen. Naomba siku ya leo nikimbie kwenye jambo la pili. Jambo la kwanza ni kukulisha kwa maarifa na ufahamu. Namba 2 ni kuwapandia vitu vya rohoni. Kazi ya mchungaji mwenye moyo wa Mungu
ni kuwapandia vitu vya rohoni. Mchungaji yoyote rohoni ni mkulima mwenye mbegu. Mchungaji yoyote katika ulimwengu wa roho ni mkulima mwenye mbegu. Na kazi yake kama mkulima mwenye mbegu ni kukupandia vitu vya rohoni. Maana yake mchungaji akija kwako, na ndio maana unatakiwa uwe makini sana na mchungaji. Anapokuja kwako haji mikono mitupu, anakujaga na mbegu. Kila wakati ukimwona pastor amekuja kwenye madhabahu, amekuja na aina fulani ya mbegu kwenye maisha yako. Na wewe unakuaga ni shamba la mchungaji. Maana yake nini? Wewe ni testament ya kazi ya mchungaji. Wewe ni ushuhuda wa kazi. Maana yake mchungaji akija hapa anaweza kujua shamba langu linaendelea vizuri au shamba langu lina magugu. Nao nikuoneshe hichi kitu. Angalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 9:11. Mchungaji ana kazi ya kukupandia vitu vya rohoni. Ana kazi ya kukupandia vitu vya rohoni. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni. Okay. Mchungaji kazi yake kutupandia sisi vitu vya rohoni. Kabla utajiri haujawa utajiri mwilini, utajiri lazima uweko kwanza rohoni. Maana yake kama kutakosekana na matajiri kanisani, maana yake kuna ukosefu wa mbegu ya utajiri. Nisikilize kwa lugha rahisi. Kuna mbegu za maharage na kuna mbegu za mahindi, kuna mbegu za migomba. Just mention, kuna mbegu za aina mbalimbali. Siwezi leo nikapanda mbegu ya maharage nikaja kutafuta mahindi baadaye. Maana yake kama mchungaji, yeye ana kazi ya kutafuta aina mbalimbali ya mbegu katika ulimwengu wa roho ili aje apandie washirika. Kwa tafsiri rahisi, maana yake kila wakati baba yako anapokuja akizungumza kuhusu maombi, maana yake anazungumzia kuna mbegu ya maombi anataka ipande kwako. Akizungumza kuhusu Roho Mtakatifu, anazungumzia kwamba ndani yako anataka apande Roho Mtakatifu. Akizungumzia kuhusu fedha, maana yake wakati huo anataka akupandie mbegu ya utajiri. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Okay. Inawezekana ukawa na shamba na ukaamua kwenye hilo shamba upande aina ngapi za mazao. Hujai kuona kuna kanisa wakienda, nilizungumza jana, wenyewe kila siku mchungaji wao anaongea aina 72 za majini. So utakuta hilo kanisa wana ufahamu wa kutosha wa majini. Yaani wakikuona tu hivi, wanajua wewe una aina gani ya jini. Ndio maana hujafanikiwa. Akikuona tu hivi anasema sasa hivi wewe una aina fulani. So wadada wote wazuri wote wana pepo mahaba wote. Yaani umaikuona, nafikiri wote umaikuona. Yaani akikuona tu hivi anasema wewe una pepo mahaba. Nisikilize. Ile ni aina ya mbegu. Kila fundisho linalokuja kwako ni aina ya mbegu. Na ndio maana utakiwi kukubali kila aina. Ngoja nikuoneshe. Twende taratibu. Angalia kitabu kile cha Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 8. Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 8. Akawaambia mambo mengi kwa mfano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu zingine zilianguka karibu na njia, na ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mzizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa 100, 160 na 130.
Mpanzi alitoka akaenda akafanya nini? Akapanda. Sema akapanda. Sema tena akapanda. Sema tena akapanda. Wewe ndio ile shamba. Amen. Now, kuna watu mundani ambao Mungu akija kupanda, wengine amnaga kitu mnaotesha, ila mbegu zinakuja. Sometimes kuwa maskini inawezekana kuwa ni uamuzi wako. Naomba niende taratibu. Twende Mathayo 15 mstari wa 10 mpaka 14. Mathayo sura ya 15 mstari wa 10 mpaka 14. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu. Sikilizeni mfahamu. Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Litang'olewa. Waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu. Kwa hiyo kuna mapando yanaweza kaja kwenye shamba, sio mapando ya Baba wa mbinguni. Wangapi wananielewa ninachoongea? Naenda taratibu. So mchungaji akija kwako anakuja kama mpanzi mwenye mbegu. That's why kila wakati unapokuja ibadani wewe una kazi ya kujiombea. Roho Mtakatifu, ninaomba neno lako likawe kama mbegu kwenye udongo mzuri siku ya leo kwenye maisha yangu. Unajua sio kila mtu anapokuja ibadani maana yake amegeuka kwa udongo mzuri. Sometimes unaweza kuwa unakuja ibadani kila wakati ila wewe ni ule udongo ambao ni mwamba. Wengine ndio ule udongo ambao kuna miiba. Pamoja na kwamba unakuja ibadani kila siku, kuna tatizo unalo ambalo linazuia mpanzi anapopanda mbegu zisiote. Okay, inawezekana mbegu zikawa sahihi na mwingine mbegu zikawa sio sahihi. Huyu ambaye mbegu sio sahihi, maandiko yanasema kila pando asilolipanda Baba. Maana yake kuna mchungaji anaweza akaja kwako akapanda mbegu ambayo sio ya Baba. Nimesema hivi, kazi ya mchungaji ni kukupandia vitu vya rohoni. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Wangapi mmegundua kwamba kuna mtu toka ameanza kwenda kusali kwa mchungaji fulani ndoa yake ina mgogoro? Then unaanza kujiuliza, hivi mimi mbona nilikuwa naelewana na mume wangu vizuri kabla? How comes? Aina ya mbegu iliyoko kwenye mikono ya mchungaji inaamua aina ya mavuno yanayokuwepo ndani ya kanisa. Umesikia kitu ambacho baba ameongea? Huko alikotokaga kulikuwa na katibu ambaye sema amen, alipokuwa chini yake alikuwa na ndoa nzuri. Siku alipohama na mke wake ndo alimhamisha. Nao yeye ndo anayelia sasa. Walipohama wakaenda kwa mchungaji mwingine, akapanda mbegu. Na watu hawajuagi ndoa nzuri ni mbegu. Baba, hivi maiki ipo vizuri hapo? Asante. Now listen. Haya mambo tunayokufundisha ni mambo halisi. Kuna mtu anasema, kwani yanahusu nini? Yaani mpaka leo tunavyoongea hivi. Yes sir. Yule mwanaume bado ni mzee wa kanisa. Na mama ametelekezwa. Na ametelekezewa watoto, na baba ameoa mke mwingine. Na baba ameenda na amebaki kwa mzee wa kanisa. Na sio kanisa na nani, ni hili letu zuri. Unaona? Wachungaji wawili, mbegu tofauti. Umeona Yesu anasema hivi, kila pando asilolipanda Baba mimi nitaling'oa. Maana yake kuna mchungaji anaruhusu magugu yaote kwa washirika. Nimekwambia mchungaji ni mkulima. Akishaingia shambani akaona hii sio mbegu yangu, ana kazi ya kufanya kung'oa. Wangapi wameelewa ninachoongea? Maana yake mimi nikija kwenye biashara yako nikiona biashara haisongi, kazi yangu ni kuhakikisha biashara yako inasonga.
Niwaambie ukweli, mimi aisee ninabariki watoto wangu kule kanisani. Ninabariki, yani mpaka nawaambiaga siku zote mimi naweza kumgeuza mbwa kuwa simba. Yani hiyo ndo neema ambayo ninayo. Kama mtu akiwa ni mbwa amekuja kanisani anakuwa simba. So imagine kama mtu amekuja ni wa kawaida. So inaamuliwa na aina ya mbegu nilizonazo. Najua kabisa kila wakati ninapoenda kupanda kwenye shamba la huyu mtu, hii biashara lazima yote. Yani we vita zako, vita zote za kondoo ni vita za mchungaji. Ni nani anayeloga biashara yako? Vita yako na inunua. Hivi ndo ninavyoishi. Ndio maana mchungaji yote, ukiwa mchungaji, ukitaka kuchunga vizuri lazima uwe simba. Umenielewa ninachoongea? Narudia tena, ukitaka mchungaji uchunge vizuri, wewe usio kondoo, wewe uwe simba. Kila vita ya kondoo mimi mchungaji ndo ninayeinunua, ndo ninayepambana nayo. Na ndio maana ukiona kama baba yako hajaye kukanyaga kwenye biashara yako na upo comfortable, unasema tu mimi baba yangu hana shida. Baba, yani by all means njoo kwenye biashara. Njoo baba, njoo. Wakati wenzako wanaenda pale wanaleta waganga wanawatambikia, wewe unapelekaga nini? Mchungaji kazi yake kupanda vitu vya rohoni. Wakati mwingine anaenda anaweka majini na maruhani pale, anachoma udi na mauvumba kila saa, wewe unachomaga nini? Baba, twende kwenye ile ngoma pale. Wangapi anaelewa ninachoongea? Kazi ya babako wa kiroho ni kupanda. Anakuja pale anapanda wateja, ananyunyizia uvumba wa kiroho, wateja wakija wavutwe. Inawezekana. Kwani hayo mambo Paulo anasema mimi niliwapandia vitu vya roho. Si ni Paulo anayeongea? Anasema mimi Paulo niliwapandia vitu vya roho. Inawezekana ukaja na mchungaji akawa hana mbegu. Kwa hiyo kuna mchungaji anaweza akaja kwako ila hana mbegu. Na hii ni aina nyingine kabisa mchungaji. Mwingine ana magugu, mwingine ana mbegu sahihi lakini anaenda kuzipanda kwenye udongo usio sahihi. Mwingine hana mbegu na anakuja shambani kwako. Wewe ni shamba. Natamani kati ya mwezi huu na mwakani tutakapokuwa tunakuja kuzungumza, tuwe tuna tofauti ya seminar tunazozungumza. Kama kuna mtu anaitikia amen, basi siitikia amen. Natamani tunapokuja tuwe tunazungumzia kuna mamilionea wangapi wako hapa ndani. Kuna watu ambao walikuwa hawajaolewa na wameolewa sasa, wako wangapi hapa ndani? Kuna wangapi ambao ndoa zilikuwa zinasumbua na sasa hivi ndoa zao zimeseto? Natamani tuwe na shuhuda za jinsi hiyo. Piga kelele, sema mimi nitakuwa mmoja wapo. Sema tena mimi nitakuwa mmoja wapo. Sema mimi nitakuwa mmoja wapo. Piga kelele, sema amen kwa jina la Yesu. So tunakuja baadaye tunazungumza mambo yale yale. Tunatamani tukiwa tunapanga foleni. Hizi foleni sio tunazisikia tu kule kwenye mitandao. Sasa yani mtumishi, ile wiki iliyopita nilikuja nikaona, lakini mimi leo maisha yangu yamebadilika. Kwani ya kwetu hayabadilikaje? Kama si Mungu wetu ni bubu. Mungu wetu aongeaje? Kuna mahali tunamkoseaga huyu Mungu. Kabisa. Kuna mahali tunafanya nini? Maandiko yanasema hivi, Mungu atakupa wachungaji wa upendezao moyo wake. Sasa hao wachungaji kitu kingine walichonacho na kazi walionayo ni kukupandia vitu vya roho. Kukupandia vitu vya roho. Kwenye kitabu cha Warumi 1:11. Inawezekana kabisa haujawahi kuwa na roho ya kushika fedha. Wangapi hapa ukiangalia nyumbani kwenu hakuna hata mmoja ambaye anaonekana ni tajiri wa maana? Vijana wa kiume, naomba nyosha mkono. Kwa vijana wa kiume. Yaani ukiangalia nyumbani unaona hakuna mtu mwenye relevance, mwenye umaana. Nyosha mkono. Sio vibaya, yani sio kama unajidharau au unajidhalilisha. Kuna kitu nataka nizungumze. Nyosha mkono my boy. Wow, simama. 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 Okay. Simama pia, simama. Simama. Wow. Simama. Simama tu. Oh, yeah, God bless you. Amen. Angalia hilo andiko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 11. Ukiwa umesimama. Naomba tusome pale. Anasemaje? Tusome 1 2 3.
Soma kwa sauti. Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ili mfanywe. Kwenye Kiingereza anaongea vizuri zaidi. For I long to see you that I may impart unto you some spiritual gifts, to the end you may be established. Now listen, come my boy. Njoo na mtumishi wa Mungu. Now we agree kwamba kama Mungu atatupa spiritual gifts. Spiritual gifts zinaitwa zawadi za kiroho. Sema zawadi za kiroho. Sema zawadi za kiroho. Zawadi za kiroho sio fedha. Zawadi za kiroho sio mali. Umeelewa ninachoongea? Zawadi za kiroho ni vitu visivyoonekana kwa macho, vinavyotokezesha vitu katika utu wa nje. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Zawadi za mimi nikimpa huyu zawadi ya kiroho, huyu bro, baada ya miaka 10 baadaye atakuwa rich, atakuwa tajiri. Huyu jamaa baada ya miaka 3 ijayo atakuwa rich. Now, kwa sababu umekuja kwenye madhabahu ya Bwana, we agree. Kwa sababu kazi ya zawadi za kiroho ni kutu establish in the spirit. Inawezekana kabisa you don't have ground for riches. Hey, inawezekana kabisa ndani yako hakuna misingi ya utajiri, hakuna misingi ya mafanikio, hakuna misingi ya umaarufu. I said one thing to God, I prayed. Nyumbani kwetu inawezekana kabisa hakuna mtu maarufu, but God, niinue mimi nifanye kuwa kinara cha ukoo. Watu watakaponiangalia, listen to me, natamani watu watakaponiangalia waseme nao, tunaiona nyota yake yule mtoto inang'aa Tanzania. Nao ninajua jambo moja, hata kama watu wananiangalia kwa utu wa kawaida kwa namna ya nje, lakini kwa sababu ndani yangu kuna karama za kiroho. Kazi ya karama za kiroho ni kunijenga katika utu wangu wa ndani, kutokezesha matokeo makubwa katika utu wa nje. Hey. Maana yake nini? Maana yake ni hii. Kama huyu bro alikuwa maskini, hapa ndo haya mambo tunabadilisha. This is just a new contract. Huu ni mkataba mpya ambao unaoingia leo. Na huu ni mkataba tunaoingia kwa damu ya mwana kondoo. Kwa sababu damu ya mwana kondoo ilishamwagika. Hii damu ni bora kuliko damu zote. Tunaingia kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Tunabadilisha DNA yako. Inakuwa DNA ya mwana kondoo. Inakuwa DNA ya Yesu. Na kuanzia leo maisha yako yanapokea relevance. Receive spiritual relevance. Pokea umaana katika maisha. Pokea umaana katika maisha. Katika jina la Yesu aliye hai, ukaweke alama kwenye ukoo wako ambao hapana mtu yoyote amewahi kuweka. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo maisha yenu yamebadilishwa. Your spiritual DNA zimebadilishwa. Katika jina la Yesu aliye hai, umebadilishwa na umeingia kwenye ukoo bora sana wa kitajiri aliyokuweko Ibrahim, aliyokuweko Isaka, aliyokuwepo Yakobo, na wewe umeingia kwenye huo ukoo. Pokea maarifa na akili. Pokea akili njema ya kupata fedha. Utakapoona maeneo, utayaona maeneo ambayo wengine hawayaoni. Utaziona fursa ambazo wengine hawazioni. Nafungua macho yako ya rohoni yaanze kuona fursa. Mahali ambapo wengine wanaona giza, wewe utaona mahali na hazina zilizofichwa kwenye hilo giza. Katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus. May the blessings of the Lord follow you. The goodness and mercies of the Lord follow you. Piga kelele, sema amen. Umebarikiwa. Yes, just go. Maandiko yanasemaje? Anasema, for I long that I may see you, so as I may impart you with the spiritual gifts. Anasema ninatamani sana kuwaona. Anasema nataka niwaone kwa sababu gani? Anasema nataka niwape karama. Nataka niwapandie karama. Now listen. Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, anabadilisha mapando yaliyoko kwenye maisha yako. Kuna sometimes niwaambie ukweli, maisha ya kirokole hawezi yakabadilika usipozijua hizi siri za kiroho. Ninakuelekeza mambo ambayo ni ya kina mno ya kiroho kama utayadaka. Kuna watu maisha yao yalibadilishwa mara baada ya kukutana na mganga fulani. Maisha yako yanaweza kubadilishwa mara baada ya kukutana na mtumishi fulani wa Mungu.
Kumbuka, mganga wa kienyeji ni mchawi, ni mashetani na mapepo yamemjaa. Ni kuhani wa madhabahu za giza. Imagine umekutana na kuhani wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Imagine umekutana na mtoto wa Yesu. Umekutana na mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Imagine unakutana na mtu ambaye amejaa Roho wa Bwana, amejaa nguvu za Bwana. Tatizo letu moja, tukija kanisani tunakutana na kuhani, alafu tunafikiri kuhani ni kama mtoto fulani. Anajua pastor tumemzoea. That's why hauoni mabadiliko. Hauoni mabadiliko kwa sababu you are too much used. Umezoea mno. Haya mambo sio kawaida. Imagine huyu mtu alikuwa akikutana na Paulo kama huyu ni mama amekutana na Paulo. Paulo anasema hivi, nilitamani sana kukuona ili nikupe zawadi za rohoni. Unasema zawadi za rohoni ni nini sasa? Anasema ili upate sasa kwenye Kiswahili pale anasema ili ufanywe imara. Ila neno established ni kuthibitika. Neno zuri la Kiswahili la kuwa established ni kuthibitika. Maana yake kuwa too much grounded. Kuwa na misingi mipya. Maana yake kazi ya hizi karama za rohoni ni kubadilisha utu wako wa ndani. Maana yake Mungu akitaka kuja kwako, akitaka kufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa, akutoe kwenye kuuza nyanya, akupeleke kwenye kufanya biashara za madini, alafu umiliki soko la madini. Analolifanya, anabadilisha DNA yako ya nyanya, anaweka DNA ya dhahabu. Hivi naeleweka ninachoongea? Mimi nikitaka kuitwa Palanjo, lazima DNA zangu zibadilishwe. Tatizo liko hivi, Mungu anapoleta hizi karama hazileti from nowhere. Huyu ni Paulo anaongea, anasema nina karama nyingi kiasi kwamba natamani niwaone ili niwape. Unanielewa? Anasema mimi nina karama ya biashara lakini sio mfanya biashara, and I'm ready to give you. Huyu ni Paulo anasema natamani sana kuwaona. Anasema na siku utakaponiona, kitu ambacho utakipata ni zawadi za vitu visivyoonekana. Zawadi ambazo zitabadilisha kila kitu kuhusu maisha yako. Tatizo tumeokoka namna hii, tunafikiria karama za kiroho ni kuishia kunena kwa lugha. Haika, rosa, raka, tunaishia pale. Alafu tukishaamka kutoka pale, wakati baada ya kunena kwa lugha, kuna kitu gani kimebadilika kwenye maisha yetu? Kitu kinachotokea mara baada ya kunena kwa lugha na kupokea zile karama za kiroho, kile ndo kina maana zaidi. Kile ndo kinaitwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake kuna watu tunanena kwa lugha lakini hatuna ushuhuda unaoshikika wa Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujui faida tulionayo. We don't know the advantage that we have in Christ kupitia hizi karama ambazo ametupa. Ngapa naelewa ninachoongea? Hizi karama anazozizungumza ndizo ambazo zinaweza kubadilisha maisha. Na naongea haya sio kama naongea kwa ajili ya kila mtu hapa. Inawezekana kabisa ninapoongea hapa naongea kwa ajili ya wachache. Kwa sababu mambo haya mara zote waga na kwaga ya wachache. Mungu inawezekana anatengenezaga sample kwanza. Sema Mungu nifanye kuwa shamba darasa. Bado hajanidaka. Nasema hivi, sema Mungu nifanye kuwa shamba darasa. Watu watakapokuwa wanatafuta tajiri wa mfano wanione mimi. Watu watakapotafuta ndoa ya mfano waione ya kwangu. Watu watakapotafuta kazi ya mfano waione ya kwangu. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Mungu akubariki. Now listen to me carefully. Maana yake nini? Kazi ya hizi karama ni kukuestablish. Mungu akikuletea hizi karama za rohoni, kazi yake ni kukujenga upya. Ukoo wetu tulikuwa sisi ni maskini, hakuna mtu mwenye maana, yani mtu mwenye anashika 500,000, yani sijui tuko wangapi. Yani hata mwenye kushika hiyo 500,000, then Roho Mtakatifu anasema, "Je, uko tayari nikupe karama?" Karama za rohoni sio fedha, ila zinaweza kutengeneza fedha. Karama za rohoni sio vitu vinavyoonekana, sio magari, ile inaweza kukupa magari. Hivi mnakumbuka, naomba niwafundishe kitu kimoja kwa sababu watu wengi hawajui hichi.
Suleiman siku ametoa sadaka, maelfu na maelfu ya sadaka ameteketeza. Maandiko yanasema akaenda kalala. Alipolala, maandiko yanasema usiku Mungu akamtokea kwenye njozi ya usiku. Akamwambia Suleiman, omba lolote utakalo nami nitakupa. Suleiman akasema, unajua bwana, naomba unipe hekima ili niweze kuongoza watu wangu vizuri, nijue kutoka na kuingia kwangu. Akasema, anaomba hekima. Mungu akamwambia kwenye njozi, kwenye ndoto. Mungu akamwambia okay, hekima nitakupa, lakini nitakupa pia na utajiri. Na hakutakuwa na mtu tajiri baada yako na kabla yako. Wewe utakuwa tajiri wa kihistoria. Kwenye nini? Sema ndoto. Sema ndoto. Sema ndoto. Eti Mungu alimpa utajiri Suleiman kwenye, alipotoka ndotoni Suleiman ghafla watu wakaanza kujisikia appetite ya kumpelekea zawadi. Akiwa anaongea tu, akiongea kidogo watu wanasema na ng'ombe zangu 1000 ziko pale, naomba nikuletee. Unanielewa ninachoongea? Kwa sababu watu hawajui hata utajiri wa Suleiman ulitokana na nini. Akiwa amekaa tu kidogo, maana wafalme wanajisikia, nina hazina yangu kidogo ya dhahabu nilifunga kwenye kijumba kizima kile, naomba Suleiman nije nikuletee. Kwa wafalme wanafunga safari, wanaenda kumpelekea. Ndio pale unasikia habari za Malkia wa Sheba, akapackage dhahabu, akapackage mavitu, anampelekea nani? Suleiman. Suleiman aliyeomba hekima, akabarikiwa ndotoni, alipewa zawadi za kiroho. Alipewa nini? Sema zawadi za kiroho. Leo hii unapewa kitu ambacho akionekani, kinachoenda kubadilisha maisha yako yote. Mimi ningekuwa mtu wa rohoni kama wale ambao, nikwambie ukweli, yani hivi sasa hivi tungekuwa unafunguliwa macho, malaika wameshashika package, yani vifurushi. Yani ninavyoongea hivi kuna malaika wako hapa wameshika vifurushi. Wanakutana na mama mmoja anatoa macho, anashangaa haelewi kwamba hivi anamaanisha nini, mbona kama atumuelewi mchungaji. Nasema hizi ni za wachache. Yani atakaye zembea na kushangaa, nasema tena hivi vitu ninavyoviongea ni vya wachache. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Now Suleiman akawa packaged rohoni. Alafu siku anatoka kwenye ndoto, ghafla maisha yake yote yanabadilika. Suleiman hana gari, ila amepewa magari 1000. Suleiman hana jeshi zuri, ila rohoni alipewa jeshi. Maandiko yanasema mpaka Malkia wa Sheba alipoingia, anaangalia namna watu walivyosimama kwenye nyumba yake. Yani wale wasimamizi, yani style ya kusimama kwao, namna walivyovaa. Anasema sijai kuona watu kama hao. Maandiko yanasema alizimia alipoona. Ni hamjaelewa. There is a way. Natamani baada ya mwaka mmoja tutakapokuwa tunarudi, adui yako aliyekuwa anakuchukia sasa hivi awe anapata muda kidogo wa kuzimia, awe anazirai, anapasa hivi ni wewe au ni yule mwingine, yule ambaye alienda kukutoa kafara. Kuna watu wameshatolewa kafara ingawa bado mnatembea. Adui yako akija kukuona na kuangalia hivi, awe nawaza hivi ni yeye au ni mwingine. Ninaomba Mungu kati ya muda huu na mwakani, kuna historia ya mtu mmoja iwe shamba darasa hapa ndani. Ninamuomba Mungu historia ya mtu mmoja iwe shamba darasa hapa ndani. Mungu akageuze akaunti yako, akaiblast akaunti yako, akaijalize kwa fedha. Ninasema hivi, kati ya watu watakao kuwa wanatajwa kwa fedha kwenye mkoa huu, Bwana alifanye jina lako kuwa mojawapo. Nasema tena Bwana akalifanye jina lako kuwa mojawapo. Nasema tena Bwana akalifanye jina lako kuwa mojawapo kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akaifanye ndoa yako kuwa come and see kind of marriage. Watu wao wanatamani kuja kuiona, waseme yule ndo mume wako, yule ndo mke wako, yule ndo watoto wako. Bwana akafanye watoto wako kuwa bora kuliko watu wote kwenye ukanda wa Geita kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Katika jina la Yesu aliye hai, historia yako ikageuzwe na Bwana, watoto wako wakageuzwe na Bwana, huduma yako ikageuzwe na Bwana. Chochote unachofanya Bwana
akakigeuze. Nasema Bwana akakigeuze. Nasema historia yako ikaandikwe upya. Chanda cha Bwana kinachoandikaga historia za watu, Bwana akaandike historia yako, akaandike kwa upya, akaandike kwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Kwa sababu umekuja kwenye madhabahu ya Bwana na umekuja kwenye mlima wa Bwana, hautaondoka ukiwa umeinama. Maandiko yanasema inueni vichwa enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana hataki kichwa chako kiiname. Hautainama kwenye biashara, come on. Hautainama kwenye ndoa yako. Utasimama tall. You will stand tall in business. You will stand tall in your career. Mahali popote ambapo utasimama, utasimama wima, kwa sababu Bwana atakujaza kwa shuhuda. Atakujaza kwa shuhuda. Atakujaza kwa shuhuda. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Sema maisha yangu hayatabaki kawaida. Sema maisha yangu hayatabaki kawaida. Mimi nawaonea shauku ili niweze kuwapa karama za Roho. Na listen, hizi karama za Roho hajasema karama ziko kwa Roho Mtakatifu tu. Anasema nimeshazibeba hizi karama. I'm the custodian of the gift of the Spirit. Mimi nimebeba zawadi za Roho Mtakatifu. Alafu anasema natamani kwa hizi nilizozibeba niweze kuwapa. Huyu ni Paulo. Amefika level, amejazwa neema, amejazwa vipawa, amejazwa karama. Unajua makanisa yote ambayo Paul alikuwa anayasimamia hayakuwa ya kawaida. Moja ya makanisa yaliyokuwa matajiri ni kanisa la Korintho na Efeso. Si ndio mzee? Ni moja ya makanisa ambayo yalikuwa na watu matajiri mno. Richest. Usijua unanielewa ninachoongea? Sasa imagine mchungaji wake ndo Paulo. Alikuwa na uwezo wa kugeuza kitoto kimaskini kilichoko ndani kwa neno analoongea. Sio tu kwamba walikuwa wanakuja wanawake matajiri. By the means of the word. Kwa neno lilokuwa linatoka kwenye kinywa chake, lilikuwa na uwezo wa kugeuza mtu aliye maskini akawa tajiri. Na leo ninamwomba Bwana, Geita haitakuwa inasikika tu kwa uchumi mkubwa wa dhahabu kutoka huko nje. Kwa nini sisikike toka kwetu? Kutoka kwetu neno la Bwana linaweza likavuma. Sio kwamba katika Dar es Salaam tu, bali hata katika Geita. Maandiko yanasema, Paulo anasema neno hili, anasema kutoka kwenu neno la Mungu limevuma. Anasema si katika Akaya tu. Unajua kitu kinachofanya neno la Mungu livume ni matokeo ulionayo kwenye maisha. Ndoa nzuri itafanya neno la Mungu livume. Watu hawasifiagi ndoa za watu mbaya ambazo mwanamke akija ni kama amefukuzwa, amekuja ndo kanisani. Mwanamke anakuja kanisani, at least akifika pale anafunga gari. Mwanaume anaingia kanisani, maduka yake ya jumla yametanda mji mzima. Halafu akiwa anatoka jioni kanisani, anaenda kutembelea maduka yake. Anaangalia. Haya ndio alikuwa mambo ya Ayubu. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Geita. Mtu huyo alikuwa mcha Mungu na mwelekevu, aliyeepukana na uovu. Na kwake walizaliwa. Now just mention, huyu mtu alikuwa tajiri kuliko nchi yote ya Geita. And it is very possible. Personalize the word of God. Lifanye neno la Mungu kuwa la kwako. Usiweze kusema Ayubu alikuwa tajiri kuliko nchi yote katika nchi ya Usi. Alikuwa no. Nilikuwa tajiri kuliko wote katika jina la Yesu. Hiki kichwa hakitabeba umaskini, hakitabeba umaskini wa mkoa, hakitabeba umaskini wa ukoo. Hiki kichwa kimebarikiwa kwa baraka zote. Kabaro sataya. Kimebarikiwa kwa baraka zote, kwa baraka zote. Nitakapoingia kanisani, watu watakaotoa majibu ya kanisa ya kifedha nitakuwa mimi. Kwa nini pastor wewe anahangaika pesa za michango wakati mimi nipo? Mimi nitakuwa sababu ya lile kanisa. Pastor anaposema nahitaji tofali 5,000, anasema hizo tofali 5,000 mimi mchungaji usitangaze. Nahitaji viti 2,000 niongezee kwa ajili ya washirika wanaoenda kuongezeka. Mchungaji inagharimu shilingi ngapi? 2,000 mara ngapi? Hivyo viti vyote ni dai mimi mchungaji mwezi ujao na vileta hapa. Unanielewa ninachoongea? Tunahitaji kanisa ambalo liko loaded na Roho Mtakatifu, limebarikiwa kwa baraka zote. Now maandiko yanasema
natamani sana niwaone ili niwapatie zawadi za kiroho. Zawadi za kiroho ndizo ambazo zinatokezesha matokeo yote tunayotamani katika mwili. Nisikilize, baraka zote unazozihitaji kwanza ni spiritual, ni za kiroho. All the blessings that you desire to have are spiritual in nature. Kabla hasijatokea katika namna ya mwili, baraka zote unazozitamani kwanza. Maandiko yanasema katika yeye vitu vyote viliumbwa, vile vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Maandiko yanasema na vitu vyote vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Maana yake vitu ambavyo havionekani ndivyo ambavyo vilitengeneza vitu vinavyoonekana. Roho Mtakatifu, ile biashara kubwa ninayoitamani kumbe ipo, ni dhahiri kule rohoni, na ipakua leo, na i-download ufalme wako na uje kwenye ndoa yangu. Ufalme wako na uje kwenye biashara, ufalme wako na uje kwenye huduma. Simama mahali ulipo na upige kelele mbele za Bwana. Sema, Bwana nyesha kama mvua kwenye maisha yangu. Piga kelele mbele za Bwana na uombe. Piga kelele mbele za Bwana na uombe. Sema, cry to God. Oh God, reign over me. Let your blessings reign over me. Let your blessings reign over me. Jeka parada bayakara. Shata kabarada bayada. Enta brakata yakabaya. Rapakatama. Let thy kingdom come. Let thy kingdom come. Let thy kingdom come. Let thy kingdom come. Hashipa ranamaya. Let thy kingdom come. Oh my God. Oh Rama shata kaba. Elambrakata yabadaba. Elabrakatama. Rapakata. Nimechoka kukaa kwenye maisha ya kawaida. Bwana, let thy kingdom come. Hayando sita kabaya. Alabrakata Ramayanda labasai. Rapakai. Change my life. Change my life. Ayaka bradakai. Jaka payada. Entarabasai. Rapakata yanda rabasai. Rabakatama. Rapashakaba. Yanda rabasai. Repakataba. Yakatabaya. Rabakatama. Ikaparadaba. Yatabarada. Yakataya. Entarabasai. Rapakata. Entarabasai. Badilisha maisha yangu. Handelia kashatama. Jaka parada. La ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha ozi yangu. Bwana, ratoske brai. Rabakatama. La ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha biashara yangu, na kuzidisha biashara yangu, na kuzidisha maisha yangu. Bwana, let thy blessing come. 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 Let thy bashakaba. Elapakayada. Ikaparadaba. Yanda parada. Ikataraba. Yakabaya. Shadabaya. Remakata yanda rabasa. Shatakabaya. Something new. Shakatai. Rapakataba. Shakabayaba. Yanda rababa. Ya. Hey. Maraba yanda rabasa. Rapakai. Bwana, nibatize kwa baraka zote, nibatize kwa karama zote. Nibarabashata kaba. Yanda kaparada. Heta rabasata. Yanda rabasa. Let thy blessings reign over me. Cry for blessing. Ashakaba. Herapakata. Ramakata. Elabraka. Yanda rabasa. Unapokuwa kwenye mlima wa Bwana, lia, piga kelele. Shakata. Ramakata. We cry hapa. Yani baba. Ikaparada. Yantakaba. Yakapa. Rapaka. You are the giver of all good gifts. Aramasha. Yamatai. Ramashaka. Hemaramamaya. Hekataya. Hey amanis. Yatarabada. Shakatabaya. Shakatai. Makarababaya. My God. Change
change my story, change my story, change my story. Nimekuja kwenye mlima wako, nimekuamini wewe Bwana, na nimeamini watumishi wako. Jakaparadaba, ekaparadaba, enarabasaria, elabrakata, yandarabaza. Something new is changed. Ariba shita kaba, yantekeria sada, yamaraba. Sitaondoka mikono mitupu kwenye hema ya Bwana siku ya leo. Sitaondoka mikono mitupu. My miracle is here. My miracle is here. My change is here. Baraka yangu iko hapa. Mgeuko wangu uko hapa. Najua kabisa malaika wa Bwana anayetoa baraka zote. Kabayana rosa tabaya rema shada entarabasa andeke baraha. God, let thy blessing, let thy blessing, let thy blessing shakabaya entakababa rima kapai, rima kapai, rima kapai, rema baba. Chanda cha Bwana kiandike historia mpya kwenye maisha yangu. Chanda cha Bwana kiandike historia mpya kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu. Ayaparaya elabrekadia. Chanda cha Bwana kiandike kwa upya. Rama mayahari shada babai rapapai rama mama shakaba. Yako wapi matendo makubwa tuliohadithiwa? Hey, hey. Yako wapi matendo makubwa tulioambiwa kwa habari yako? Yako wapi? Yako wapi? Bwana, kwenye maisha yangu yako wapi? Kwenye ndoa yangu yako wapi? Cry to the Lord. Ashadaba erapa yandeka elabrakataba ekapalalaba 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 entarabadaba rapakada elabrakai rapataya ripakatata ezakatariaba elambrakataba ejakata rapakaya jele baraba yanarabayares jele perena maya karababa entayada baba shada baba shada baba aya aya ekama baba da baya entaraba yekerebera ekaraba baya tai rapapa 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 rapapa. Hakuna malaika atakayeondoka na package yangu. Hakuna malaika. Ayakaba. Sikuachi leo. Sikuachi leo. Shika pala. Erama shada. Erapapa. Erapapa. Elapapa. Ayaha. Kabla mwaka hujaisha, historia yangu lazima igeuke. Kabla mwaka hujaisha, lazima jambo litokee. Ayayaya. Hera mama bara hekarabadesh rana matai alabrakata mai. Something shaparadaya rema katai rema mabaya raros rema karama yekorarares hanere baro seria Jinarabanesiar ha enderi sari kavarus. Holy Ghost, Holy Ghost. Shada bahades shata kabai rata kabai lebrahades. We bless you, Holy Spirit. Haya das komare Makarabara Shata Kabarades La Kabarada Bahades Shata Kabai. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Just strings. Yalabaro serianus Reniaros Shadabaros. You can cry for more.
Usishangae jirani yako anachofanya. Just cry to him. Cry to him. Cry to him. Nichukue kwenye maji, nipeleke kwenye kina, marosedi sarabar. Nichukue kwenye maji, nipeleke mahali penye kina kirefu. Maandiko yanasema hao wafanyao kazi katika maji mengi huyaona maajabu yake vilindini. Bwana akamwambia Petro, shusha nyavu mpaka kilindini. Mpaka kilindini. Mpaka kilindini. Ni mahali penye kina ambapo kuna aina ya samaki ambao hawapatikani kwenye shallow water. God take me into that deep water. Nipeleke hapo. Mahali ambapo nitaona ndoa yangu inageuka jumla. Watoto wangu wanakuwa baraka jumla. Hey, hey, hey. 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 Hey, kabarosa taya. Mantaraba sadi ya paya. Jakatabayares. Jakatayabares. Cry. Cry to him. Cry to him. Cry to him. Rewrite my story. Rewrite my story. Andika upya historia yangu. Ya Ramamosi. Ya Mamosi. Ya Mamosi. Yare. Uwepo ni mwako kuna amani. Napendani kae nawe Bwana. Uweponi wako kuna baraka. Cry to him. Makarabashande kebradias. Makarabasakataya. Reska brando sata kabradies. Leska brando sata kabaya. Repakata labadesh. Raske branda kataba. Rapakata labadesh. Rapakata baladai. Yano sheria parado shadema. Shata kaba. Shata kaba. Shata kaba. Niwape karama. Roho Bwana yuko tayari. Hey. Hey. Mayano shataya. Rosatalia mai. Rama mayatele belias. Rosataya. Remamamar. Shele palias. Rande ketaya. Kataya. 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 Maya kabros. Remande sitaka. Sitaka. Hey, hey, hey. Hayana Romayates Ramataya Rapakata Rapakata Enta kabrosa kai Rapakata ma. Mimi ndo ninayewapa, ndiye ninayewapa manyunyu ya mbingwa. Jepataya Ramamamamai. Na wapa umande wa ardhi. Jepatata Jakatai Jakatai Jakatai.
He marado shataba rabakai. Kwa harufu ya maji unachipuka. Kwa harufu ya maji unachipuka. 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 Haya marataka. Haijalishi walisema hakuna atakayefanikiwa. Right now, right now. Kwa harufu ya maji. Haya kwa harufu. Kwa harufu. Kwa harufu ya maji. By the power of the Holy Spirit. Makaparadaba. Kwa harufu ya maji unachipuka. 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 Sitakaa ardhini tena. Muda wa kukaa ardhini umeisha. Muda wa kukaa mafichoni umeisha. Ni wakati ambao Bwana anakupiga teke. Haya. Somebody, somebody, somebody. Power, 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 power of the Holy Ghost. Rapata, hemarabapa, remamamata, rapapai, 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 hekapalada, hekatalaba, heyantatarias, rapaparias, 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 rapapa, repapa, repapa, rapapa, repapa, ajakata, arabasa. Kila mateso, kila mateso, kila adha, ajekepe, kila maji ya msiba, animene mene teke, arapa shada, wakati wake wa ukomo umefika. Jakata, kwa harufu ya maji. Inarosira Elerisiama Makarabas Edies Les Cabrando Sadabai Shatarabada. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Asante Roho Bwana. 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 Asante. We love you. Thank you, Holy Spirit. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa utajiri na heshima tele. Hazina zote ni mali yako na rehema tele. Na baraka na utukufu vyote mali yako. Umejawa na rehema na neema tele. Inua mikono yako kila mmoja. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Simama, simama. Just come. Umejawa na rehema. Holy Ghost. New dimensions of the Spirit. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema Meroshibra oselikoba.
umejaa, umejaa Yesu, umejaa, umejaa, umejaa tele, umejaa, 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 umejawa na rehema, umejaa na rehema, umejawa na rehema, meharos kevra, umejawa na rehema. Una dakika 2 hapo ulipo, piga kelele mbele za Bwana. Piga kelele mbele za Bwana. Piga kelele mbele za Bwana. Cry to him. Piga kelele mbele za Bwana. Umejaa, umejaa tele. Oh, oh, oh. Mayare sore barore. Umejaa, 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 umejaa Bwana, na mkono wako, nayo enzi yako, na nguvu zako, umejaa. Oh, oh, umejaa, umejaa, hiararabayane, umejawa na rehema, umejawa na huruma, umejawa na rehema, umejaa tele. Uliye nyuma, inua mikono yako juu mbele za Bwana. Ukiwa ni mgonjwa, weka mkono mahali unapouma. Weka mkono unapouma. Ukiwa ni mgonjwa, weka mkono unapouma. Mzuri wewe, mzuri wewe, Yesu wewe, ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Yesu wewe, ni mzuri wewe. Weka mkono mahali unapoumwa. Roho Mtakatifu, ninakuomba nguvu zako zikaguse kila aina ya kiungo kilicho nje na kilicho ndani ya mwili. Kila udhaifu wa namna yoyote uondoke leo, uondoke sahihi, uondoke sahihi, uondoke sahihi, uondoke sahihi. All kind of infirmities, ondoka sahihi, ondoka sahihi. Let there be total healing. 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 Kuwe na uponyaji. Iwe ni tumbo, iwe ni kichwa, iwe ni miguu, iwe ni mikono, iwe kiungo chochote cha mwili. Right now, be perfect. Be perfect. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Ukiwa ulikuwa mdhaifu, cheki mahali ulipokuwa unaumwa. Ulikuwa unaumwa,
Cheki mahali ulipokuwa unaumwa. Haleluya. Bwana Yesu awabariki. Nami nitasimulia matendo yako uliyotenda. Naomba uketi. Maishani mwangu